Wacha tuende kuangalia wa kitabu nyumbani. Aya. Maana kwa kumeacha umeacha nyumbani. Wewe uko serious? Kuanga serious na kitu. Ni mbaya mazee. Unaongeleshe. Watu wanaongeanga. Oyamo. Odosh. Ay bro. Odosh. Wow. I love you. Mimi nakupenda kama dunia hii. Wewe nakutaka nakutaka kama lollipop kwa mdomo. Unanikubania? Wachana na Odosh. Wale hawajui kutongoza. Hawajui nini? Sasa vile nakupenda. Unafikiria? Hebu niambie. Nifanyia tu kitu yenye sasa kunifanyia sasa. Kwani unataka nini na mimi nakupenda? Hata kama ni ndege. Unataka ndege ama gari? Hata kama ni gari. Mimi nitakununulia kiatu. Kiatu. Si utakuwa unakanyaga tukienda outing. Sasa tukishaenda outing next week, na kuahidi ya kwamba next week tunaenda outing. Na nini? Na mguu. Si vipi umevaa viatu? Tunaenda na gari, hapana kutembea. Wewe wachana na Odosh. Hii imepata. Umeangukia. Wacha Odosh, umeangukia mama. Sasa wacha nikwambie. Ukienda mwambie hajui mambo yetu yenye ambao tumeongea. Unasikia? Sasa mwambie Oyama ameniambia ati unanitaka kwa mdomo. Sasa mimi nimekuambia uende mdanganye hivyo ati anakutaka. Sasa haya. Bose. Bose. Yamelipata. Nimeaibika. Nimekutana demu kwa barabara. Nikajijaza. Kufika karibu na Evan. Semaneni kwetu kwa mbaya sika. Na bwana ni kama sijui yama amewahi. Sasa bro. Safi safi. Huko? Bwana? Bwana huyu jamaa anajisifa tena kwa kukatia demu na kuna kitu anajua. Unapatana naye? Bwana hakuna kitu. Hakuna kitu anajua bwana. Hakuna. Amepata tu kama ukweli. Bwana unaona huyo demu? Mimi haki ya Mungu angenipata haki mimi bwana, haki bwana najipiganga kifua bwana. Huyo bwana ningeangukia bwana. Wachana na watu wengine bwana yenye. Wewe mtu bwana? Lakini nakuanga kibonge kia mtu bwana. Ah.